Kuna hii ofisi ambayo iko Saudi Arabia inaitwa nobelkin. Nobelkin ni office, overseer office ya Madam Alice. Na Madam Alice, tungependa uaddress hii issue na uangalie hii ofisi yako uko Saudi Arabia, kwa sababu iko na wafanyikazi wa jeuri, wajiga, na wafanyikazi ambao hawana huruma na watu wale umepeleka Saudi Arabia. Kuna huyu mtoto anaitwa Purity. Purity ni msichana ambaye mlimpeleka huko Abaha na akapata kazi huko. Lakini mwajiri wake hakuwa anamlipa pesa. Na akachukua hiyo wakati kwenda kuripoti kwa hiyo ofisi yako kuwa halipwi. Lakini ile kitu ilifanyika ni kinyama na ambayo haistahili. Kwa sababu mwajiri wake, huyu agent, walichapa huyu msichana na wakamgonga vibaya kichwa na wakamrudisha by force kwa huyo mwajiri wake ambaye hakuwa anamlipa. Tafadhali Madam Alice, tungependa uaddress hii issue. Na wa demand ni kuwa huyu mtoto kwanza msichana apelekwe hospitali, kwa sababu amekuwa akipewa painkillers for all that long badala apelekwe hospitali. Na wenye walimgonga huyu msichana, tafadhali mwachukulie hatua za kisheria, kwa sababu hii ni unyama na sidhani inakubalika pahali popote. Madam Alice, ni wewe tuna address, kwa sababu hii ofisi yako, hii ni ofisi yako. Hii ni overseas ofisi yako. Tafadhali address hii issue. Saidieni huyu mtoto anaitwa Purity Kadizo Kalisa, ambaye saizi kichwa inamuuma sana, na hii ni tokana na venye alichapwa uko. Tafadhali msaidiani aende hospitali.